Ilikuwa Ijumanne, tarehe 16 Novemba, mwaka huu wa 2022. Ndipo wakaaji wa jijini Makobola walimpokea mbunge mtarajiwa wa jimbo la Kivu ya Kusini. Naye ni ndugu Eadema Mushombe Albert. Mimi ni mtoto wa hapa Makobola Kamba. Mkubwa yangu yuko hapa Shivu sama lengeje wa Shivu. Mimi nilisoroza siku mingi ndagala hapa ku plage. Ndugu Eadema Mushomba Albert kutoka Uvira hadi Makobola kwa kupendwa na watu ilionesha kusimama njiani mara kwa mara ili tu atoe salamu kwenye msiba, vikao hadi wapita njia. Na ifahamike pia ni mbunge toka chama cha AUC ambacho ni Alliance pour l'Unité Congolaise. Na ni yeye pia presidenti wa chama hicho jimboni mwa Kivu ya Kusini. Ndugu Eadema Mushombe Albert alionesha ni mambo gani matatu ambayo anaweza kuyazungumzia siku hiyo. Jambo la kwanza, alizungumzia kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na jambo la pili, alizungumzia kuhusu jimbo la Kivu ya Kusini, na jambo la mwisho kabisa, alizungumzia kuhusu kijiji chao ambacho ni kijiji cha Makobola Kamba. Tunakuja kulipa madeni, haiko vile? Nitaongea dans 30 minutes. Hakuna ya question réponse. Munisikilize. Nitaongea neno la kwanza kuhusu République démocratique du Congo. Inchi yetu. Neno ya pili nitaongea juu ya province ya Sud Kivu. Neno ya tatu nitaongea juu ya hapa Kamba kwetu. Haiko vile? Kwa ajili ya Congo, napenda nibambie kweli. Napenda niwaambie kweli kama inchi saa hizi ina matatizo. Inchi yetu ya Kongo ina matatizo. Banyarwanda bametuvamia tena. Na njoo ku Nord Kivu. Guerre inakuwa mingi. Kama chef alivambia saa fulani msionekane nje, mjifunge hivi na hivi, alisema kweli. Kwa sababu adui mpaka saa hizi hatujui ni nani, hatujatembea namna gani. Ni lazima kujichunga. Kama ni mtu mwenye ujui, ambia service ya sécurité, ambia basoda, ambia la police, ambia chef, ambia kapita, ambia chef d'avenir. Huyu mtu sisi hatumjui, mumulize yeye ni nani. Tunasikizana mzuri? Ndio! Mwakole kandi. Mwakole kandi. Bas tete ivino. Bukina kina kwa kana hene katumile kagavunika. Mwakole. Mto, male mato, maungwa bibyo. Nibo, mkioba, na wakie mbembe, mwakole. Iyo, iyo, njo habari ya Kongo saa hizi. Tumevamiwa kwa sababu, tuna mali mingi. Or, jama sijui nini. Ndio wanasema wagabule inchi. Muko tayari? Muko tayari Kongo gabulike? Ndio maana sasa, sikilizane. Na waomba muunge raisi wetu mkono, na muunge jeshi letu la Kongo FARDC mkono. Kama tunawapenda tunapiga mikono sie bote. Unasikia? Sasa neno la pili ni kuhusu province. Province yetu ni Sud Kivu. Haiko vile? Ndio. Bukavu, sikiliza mzuri. Bukavu kunakuwa fujo. Watu wa moja wenye kujipenda wanasema kwamba wafukuze gouverneur wa province. Mshasikia ile habari? Hapana. Saa hizi ndio habari yenye iko. Sasa mu province zote za Kongo, ni yetu ya Sud Kivu njo iko nyuma. Kwa sababu kuna watu wazee wanajita notable, wanajipenda. Mali ya inchi wanaiba wenyewe kwa mifuko yao. Wakongomani hawafaidiki kitu. Njo fuyo nyeko pale. Sasa mulivote wa député, haiko vile? Eske ni pasula likopa? Ni pasula likopo.
Habari ni hivi. Mwenye mnasemaka. Benwe bana betu benwe. Benwe benwe. Kama toba vote mwenye yuko, msika kifwa kanji. Sasa na baza kai vino. Karama vote gani mwana wa hano? Karama vote gani mwana wa Kigongo? Mwana wa Kalunga gani? Mwana wa Kagomba gani? Mwana wa Gomba gani? Bagani babi? Huyo alipokelewa kwa shangwe na vigeregere, ikiashiria ya kwamba kijiji hicho wamefurahia kumuona kijana wao kurudi nyumbani. Pia walionesha miongoni mwa matatizo ambayo yanawasibu siku hadi siku, kwa kumsii mbunge huyo kuchukua matatizo hayo na kuyapeleka mjini Kinshasa. Kama mimi nasema bongo banikate kichwa. Na mimi naitia kukufa juu ya Makobola. Sasa, kwa kumalizia, mimi nilisema hivi. Diplome d'etat. Diplome d'etat pa kwetu zinakuwa kidogo. Ni juu ya nini? Nimejua. Watoto hawasomi mzuri. Concentration kwa masomo haiko. Bazazi. Ba mwalimu wanajikata kufundisha, lakini mweye muete zizi kama bikinitete vini. Mwana akume kumasomo, ino vizanga kutoka mbuga, akona yuko nanga. Mundo anzi lala. Kama sikia kulia, ana lale. Eh, ana ume kai, agi ana some kanji. Lakini wana betu, ndako kusoma kai. Lumbulwe ki. Eh? Bile vitaisha. Mimi nasema hivi. Kadiri. Kibalo. Kadiri na fondation Eyadema Mushombe. Eyadema Mushombe, mimi sina pesa, sina kasi. Lakini nitasaidia bebiko musizieme na senkeme. Makole, mie, nasema hivi. Mbunge mtarajiwa huyo alionesha pia wakaaji hao ni jinsi gani yeye ni mtoto mzaliwa wa kijiji kile, na kuonesha ni kiasi gani yuko na uchungu kuhusu ukosefu wa barabara ya kwenda jimboni Fizi. Papa Mbete, Papa Mbete, Papa Mbete kuya. Baba yangu mie alinifundisha kwepe kamongola Kigongo njo ikuwa. Kisha kufundisha akafanya nguvu, nikakuwa mwalimu, nikamugombola mwelele soma alifundishaka. Banafunzi yangu habiko hapa. Banafunzi yangu mimi kuwa. Niliwafundisha na mie hapa. Sasa minda jikaza. Banafunzi ya musenkem na sisiem. Ndakuwa na maletewa mwalimu ya kuankadre informatiki francais. Pasikia niangane kama tutareleve, hii mwaka tupate madiplome za mingi. Pasikia pei deja inaingia mudevelopma. Sete kwa develope, mwaye basomai, njo mutaendelesha hii mungini yenu. Amuta chunga, batu wa Kinshasa, batu wa Lubumbashi, baendeleshi hapa. Hapana, decentralization manake, mundu na kuwabo. Unasikia mzuri? Utapiganisha, pamana wa Muganga, nikipata kasanfra, nauza dawa, natumia malifu. Doktere Pili Kopali. Shimama doktere. Nasema hivi sasa, mie naishi Bukavu, nene nizilama Bukavu, isiku etu kulikubashi huko, etu hano. Mimi nikasema, shie bote atoze tukaishi hapa, mwanafika mzuri. Ni lazima mtu umwe aishi Uvwari, ungine Kinshasa, ungine Bulaya. Sasa wewe unakuya, unanipigia simu, pali unale kwa hotele, unalala wapi? Wangu. Donk, nyumba yangu, kwangu, kuko wazi, kwa kila mtu wa Makobola, mnasikia? Si!
grave kama ni njala utalala lakini ulale mwenu mnyumba. Namaliza. Hakuna ma question. Na kia baambia bari kwa ma question. Kwa ma question. Sasa. Freddy. Ndio Freddy. Ndio yapa ndio. Leto.